Ndugu zangu, kuna aya ambayo mchungaji mmoja wa kanisa ya Jumapili tumekuwa tukijadiliana na akasema kwamba msiwe mnataja Sabato kila wakati, kwani Kristo anasema yeye mwenyewe yeye ndiye Bwana wa Sabato. Na kwa hivyo kama Kristo ndiye Bwana wa Sabato, haitupasi sisi kama Waadventista tukisema kwamba sisi ndio washika Sabato, kwani ukiwa na Kristo uko na Sabato. Tutakuwa tunaangalia siku ya leo mawazo kama hiyo ya kwamba kama Kristo ama ukiwa na Kristo umeshashika Sabato, ama unaweza kuwa uko na Kristo ama uko upande wa Kristo lakini Sabato hauna. Tupate hombi. Uliye juu, jina lako lipewe sifa, bariki neno lako, bariki wasikilizaji katika jina la Yesu. Amina. Tutakuwa tunaangalia katika kitabu ni cha Mathayo 12 mstari wake ni wa 8. Mathayo 12 mstari wake ni wa 8 inasema hivi. Inasema kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kumbe mwana wa Adamu, Yesu Kristo, yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hivyo watu wengi wametafuta kizingizio ama kishikilio ama mahali wanaweza anika koti lao ikifika ni masuala ya Sabato. Wanasema kwamba kwa maana mwana wa Adamu yeye ndiye Bwana wa Sabato. Ukiwa na mwana wa Adamu Yesu Kristo umeshika Sabato. La hasha. Tutaangalia katika maandiko takatifu tuone kwamba Kristo mwenyewe mkombozi, wakati alikuwa anasema kwamba yeye ndiyo Sabato. Ukiangalia katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba dunia kwa muda wa siku 6, akafanya kazi yote, na siku ya 7 akaistarehe. Na hiyo siku akaibariki. Unaweza kuwa maybe kuna siku yako umejitengea ukasema kwamba hii siku ni siku ya ibada, lakini Mungu anasema kuna ile siku Mungu aliyobariki. Wewe chukua siku yako uifanye siku tu ya ibada, ufanye maibada zako, lakini jua kwamba hiyo si siku ya Mungu na si siku iliyobarikiwa. Utamlazimisha Mungu akubariki hiyo siku, lakini hata kubariki na utaifanya siku ya ibada na itakuwa ibada ya Mungu. Kwa maana Mungu akatenga siku zake za ibada na siku yake akaibariki. Kwa hivyo unaweza fanya Sabato yako, lakini kama hujashika siku ambayo iliyobarikiwa, Sabato bado umbali na wokovu.